Majiju nyama chola de avado arojia voi vota pisalo dumplo vota media association by your head the corner goes beto jiu na hilo vifilaide jive makwazi bewa chakbalo omo vitoera chakbata vede vyo mnyako mebrono bezo kalima memita leka nama kwa vede vyo ene nyambe nyele to konu anu kufinye ato mpemala beriola kwanza doje kipake chafifiala marika ota marika na sili bago na bago na zago na zago na zigi na zigi na zaga omoga tera nyongchio mwane jina mithiwa konu adi ya konuwe mwai garaf magba yumwai agraf macho jina baku mkunye bianta basakwe dofa ya mebe mange ngotino mbele mchua mwode mwede tokuna weyato mkuna vio wa laku elaba uke chalule Alajila Windsor Hotel, 27th August, 6:30 p.m. sharp. Second show, 8:30 p.m. Pamoro Ganya City at Tope Koyen Apo Gomla Wana Takebu Bugaruma. Apo Tiki Sopra like a Kelly Radio, Kratosh FM, Yola Ho. Ama Yodola Wana Hainya. Casapreco Company Limited, Indomie Instant Noodle, Media Partners, Amazon Television, Light FM, Kakali Radio, Kratosh FM. Naganya Numara Bubu, Yo 0243-801-996. 0248-911-588.